na uwepo wa Mungu kuwa sehemu ya maisha yetu, maana yake ni Mungu mwenyewe anakuwa pamoja na sisi. Musa akamwambia Mungu, ikiwa hauta kwenda pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa. Kwa nini asituchukue kutoka hapa? Hatuwezi kwenda peke yetu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na nilifafanua kidogo, nikaeleza juu ya uwepo wa Mungu ni nini. Lakini niseme tu, uwepo wa Mungu hauji kwa kila mtu. Uwepo wa Mungu unakuja kwa wale wenye sifa, walio qualify kuwa na uwepo wa Mungu. Na qualification, sifa namba moja ya kuupokea uwepo wa Mungu ni maisha matakatifu. Watu wa Mungu nitikieni amen. Ni maisha gani? Matakatifu. Ni maisha matakatifu. Ukiishi maisha matakatifu, unaufanya uwepo wa Mungu kuwa na wewe asubuhi, mchana na jioni. Ukilala uwepo upo, ukiamka uwepo upo, na hata ukifa uwepo wa Mungu upo. Na ndio maana hata makaburi ya watakatifu yana nguvu za Mungu. Ndio maana hata misiba ya watakatifu uwepo wa Mungu upo. Ndio maana hata miili ya watakatifu haichezewi na washirikina. Nitikieni amina nzuri. Na ndio maana hata kifo au vifo vya watakatifu vinaamuriwa na Mungu mwenyewe. Haufi kwa sababu kuna mtu anataka ufe, unakufa kwa sababu Kristo ameamuru ufe. Nitikieni amen. Na kabla haujafa, Bwana anasema na wewe, anakuandaa, anakuambia. Wapendwa, haleluya. Ukisoma story za wahubiri wakubwa waliokufa huko nyuma, unaweza ukapata mshangao kweli. Niko nasikiliza story ya Smith, Wigglesmith. Yeye anasema mke wake alikufa. Alipokufa wakiwa pamoja naye, akamwamsha, akamwambia ngoja kwanza. Akafufuka. Afu akamuuliza, mbona kama kuna nini? Akamwambia nimeitwa na mzee, nimeitwa na baba. Kwa ndo akasema hivi, nilikuwa nimeshaondoka, umenirudisha. Haya basi. Kufa tena, akafa tena. Yaani haufi tu, unakufa kwa sababu Bwana ameruhusu ufe. T.L. Osborne wakati anakufa akakaribisha familia yake yote, akamwambia mkewe na watoto. Akamwambia, akataja tarehe, akataja mwezi. Akasema ndani ya wiki hiyo nitarudi nyumbani. Hakusema siku gani, ila akaitaja wiki. Kwa hiyo ndugu, watoto, wakwe wote wakakusanyika nyumbani. Wakakaa pamoja naye. Hawachezi mbali, maana babu anaondoka, baba anaondoka. Kwa hiyo wanakula, wanatoka, wakitoka kidogo wanarudi haraka haraka. Maana hawajui mzee anaondoka saa ngapi. Siku moja amepiga breakfast yake, amemaliza, amevaa suti yake nzuri. Amekaa, wanapiga story saa 4 asubuhi. Mke wake akatoka kama anaenda chumbani kuchukua kitu. Aliporudi anakuta mzee amekaa kwenye vile viti. Kuna vile viti fulani wazee wanakalia vile vina nesanesa hivi. Mzee ashaondoka. Kwa nini? Mungu yupo, anahusika kwenye vifo vyetu. Nisaidieni kusema amen. Niitikieni amen. Na mimi nakuombea, Bwana akupe neema ya kutembea na yeye. Hujaelewa? Nasema Bwana akupe neema ya kutembea na yeye. Na ukitembea naye vya kutosha, wakati wa kuondoka kwako akupe taarifa. Utuage kabisa, usiondoke kimya kimya. Tuambie kabisa wenzako, tujue sasa wakati wako wa kuondoka umefika. Nitikieni amen. Hallelujah. Uwepo wa Mungu unaondoka na wewe. Elisha alikufa akaenda nao mpaka kaburini. Akiwa kaburini, wakasukuma maiti kule, akazikwa kwenye kaburi lake. Kaburi likashindwa kushika ule mwili, maana nguvu za Mungu zilikuwepo. Akafufuka yule mtu. Anafufuliwa na aliyekufa. Wapendwa, haleluya. Faida za uwepo wa Mungu. Namba moja, faida ya kwanza ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unaleta furaha kwenye maisha ya muamini. Uwepo wa Mungu unaleta furaha
kwenye maisha ya mwamini. Mtu akiwa na nguvu za Mungu na mafuta ya Roho Mtakatifu siku zote ni mwenye furaha. Awe na pesa atafurahia, awe hana atafurahia. Nini kinachomfurahisha? Sio vitu alivyonavyo, uwepo wa Mungu juu ya maisha yake. Hallelujah. Na furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Kwa hiyo uwepo wa Bwana unatupa furaha, na furaha ya Bwana ndani yetu inatufanya kuwa wenye nguvu. Saidieni kusema amen. Andika Zaburi ya 16 mstari wa 11. Zaburi ya 16:11. Inasema utanijulisha njia zako. Utanijulisha njia zako. Mbele za uso wako ziko furaha tele. Mbele za uso wako ziko furaha tele. Namba 2. Uwepo wa Bwana unaleta pumziko. Uwepo wa Bwana unaleta pumziko. The presence of God gives rest. Unapata kupumzika katika uwepo wa Bwana. Kutoka 33:14b. Kutoka 33:14b. Sisi kama kanisa tunauhitaji uwepo wa Bwana. Tukiwa na uwepo wa Bwana hatutafanya kazi za kuchosha. Utafanya kazi ngumu lakini unaifanya kwa furaha. Nitikieni amen. Unaifanya kwa furaha. Piga crusade, unalala umechoka, kuna kucha asubuhi una nguvu zote. Kwa nini? Mungu yuko pamoja na wewe. Na kazi zako zote za kawaida Bwana akupe neema uzifanye chini ya wingu la Roho wake Mtakatifu. Unauza mboga mboga, ziuze katika uwepo wa nguvu za Mungu. Unachoma mahindi, choma katika jina la Yesu. Wewe ni mwanasheria, fanya shughuli zako za sheria chini ya wingu la Roho Mtakatifu. Natamani amina nzuri sana kwa Yesu. Pumziko. Namba 3, uwepo wa Bwana unaleta amani. Uwepo wa Bwana unaleta amani. Uwepo wa Bwana unaleta amani. Palipo na uwepo wa Bwana pana amani tele. Marko 4:35. Kianzia 35 mpaka 40 utaiona taarifa, utaiona habari ya wanafunzi wa Yesu wanasafiri kwa kutumia mashua au mtumbwi au boti. Wakiwa njiani, dhoruba kali na upepo ukavuma. Ulipovuma ule upepo, wakakumbuka Yesu yupo amelala. Wakamwamsha. Walipomwamsha, alichoanza nacho cha kwanza, akatuliza upepo na dhoruba. Kisha kukawa na shwari kuu. Biblia inasema kukawa na shwari. Kwa hiyo uwepo wa Bwana unaleta shwari kuu. Saidieni kusema amen. Bwana akupe shwari kuu katika jumla ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ukiwa na uwepo wa Bwana kuna shwari kwenye maisha yako. Nitikieni amen. Tuna mambo mengi yanatusumbua, tuna mambo mengi yanatuvuruga kwenye maisha. Mambo ya kazi, mambo ya ajira, mambo ya masomo. Lakini palipo na uwepo wa Bwana tunapata shwari kuu. Hallelujah. Kwa nini? Yeye hutuliza bahari, hutuliza upepo, hutuliza mawimbi, hutuliza dhoruba. Akatulize dhoruba kwenye mambo yako. Atulize dhoruba kwenye moyo wako. Yako mawimbi yanapiga huko ndani. Januari hii sina fedha. Naomba uwaze pamoja na Bwana katika jina la Yesu. Unayoyafikiri, yafikiri pamoja na Bwana kwa jina la Yesu. Sielewi itakuwaje ada, sielewi itakuwaje kodi ya nyumba, sielewi mwanangu darasani haelewi vizuri. Hayo yote Bwana akupe shwari kuu katika jina la Yesu aliye hai. Nikwambie kitu, nisikilize kwa makini. You can't solve your own problems. Huwezi ukayatatua matatizo yako mwenyewe. Tunamhitaji Bwana Yesu. Nasema tunamhitaji Bwana Yesu. Umewahi kujua hata mwenye fedha nyingi anamhitaji Yesu? Hata mwenye elimu kubwa anamhitaji Bwana Yesu?
Haleluya. Miaka niliyokaa chuo cha Biblia nimejifunza kweli sana. Pale chuoni kuna watu wa aina mbalimbali tumekutana. Huko tulikotoka kila mmoja ana historia yake na background yake. Unaonyeshwa yule mchungaji mwenye kanisa kubwa kweli ana washirika 1000. Okay. Unamwona yule? Yule ni mfanya biashara mkubwa, ndio kwanza ameitwa. Yule ana miradi, ana mafuso na nini? Okay. Ah, unamwona yule? Yule ni mwinjilisti, ana miujiza yule, akiweka mikono viwete wanatembea. Okay. Kwa hiyo tuna watu wa aina nyingi. Lakini nikwambie kinachotokea? Kila siku ukienda kwenye ile kanisa la chuo tunaita chepo, yule mwenye hela nyingi yumo amebana kwenye kona. Ah, unajiuliza mbona ana hela nyingi? Ah, unaangalia yule mwenye upako mkubwa ambaye anawekaga mikono miujiza inatokea na yuko kwenye kona ya pili naye analia. Wapendo, haleluya. Ah, yule anayefaulu sana darasani na yeye ana kona yake. Tunazungumza juu ya faida za uwepo wa Bwana. Faida namba 4, uwepo wa Bwana unatukutanisha na watu sahihi. Uwepo wa Bwana unatukutanisha na watu sahihi. Namaanisha watu sahihi. Na ni watu sahihi kwenye kila eneo. Wewe mfanyabiashara, Mungu atakukutanisha na watu sahihi. Watu sahihi kwa maana ya wateja, watu sahihi kwa maana ya supplier wa mizigo, watu sahihi kwa maana ya kule unakosafiri pamoja na unaosafiri nao, partners wa biashara. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ni salama? Thank you. Jamani, ni salama, mwe na amani eh? Naomba rudisha roho yote hapa. Usigawanye moyo mara mbili. Kwa hiyo watu sahihi anayetukutanisha nao ni nani? Ni Mungu. Nitikieni amen. Ninaposema watu sahihi namaanisha watu sahihi. Wewe ambaye hujaoa, Bwana atakukutanisha na mke sahihi. Wewe ambaye haujaolewa, utakutanishwa na mume sahihi. Maana watu sahihi wanatoka kwa Bwana. Nisaidieni kusema amina nzuri. Agenda ni moja tu. Naombaeni mnisikilize kwa makini. Ni kukaa vizuri na huyu Mungu. Bas. Ni kukaa vizuri na nani? Na Mungu. Bas. Ukikaa vizuri na Mungu, umetimiza wajibu wako upande mmoja. Unamwachia yeye atimize upande wa pili. Kanisa, nitikieni amen. Unafanya biashara? Fanya biashara iliyo halali. Uifanye vizuri. Usiwaibie watu. Usiseme uongo. Ili ukipiga magoti, maombi yako yaende. Alafu Mungu washughulike kwa kukuletea watu sahihi. Saidieni kusema amen. Wewe ni mjamzito unataka kujifungua, utakutana na daktari sahihi na nesi sahihi na muuguzi sahihi. Utaingizwa kwenye wodi, utakutana na watu sahihi. Saidieni kusema amen. Haya ni mambo ya Mungu, sio ya kwetu. Unasafiri unakwenda usiko kujua, unakutanishwa na watu sahihi. Unashuka kwenye kituo usichokijua, unakutana na watu sahihi. Hata utakaye muuliza anakuwa ni mtu sahihi. Hata utakaye muomba ikiwa ni namba ya simu, ikiwa chochote utakachotaka kupata, Mungu anakuandalia watu sahihi. Pokea watu sahihi kwa jina la Yesu. Bwana akupe watu sahihi kwa jina la Yesu. Unaanzisha kampuni, unatafuta watakao kusaidia, umekwenda TRA kwa ajili ya kulipia, umekwenda mahali pa kusajili hizo kampuni zenyewe zinakosajiliwa. Kokote unakokwenda, Bwana akuandalie mtu sahihi katika jina la Yesu. Unataka kwenda kuomba kazi, unafanyiwa interview, Bwana anamwandaa mtu sahihi atakaye kuinterview pale mezani. Nisaidieni kusema amen. Unashangaa unafika kwenye interview, kabla ya kufanyiwa interview, mkiangaliana na huyo mtu, mkiangaliana tu, kuna kitu kinatokea. Bwana, kama nakufahamu, sijui kama unanifahamu. Okay, anyway, tunakutana na watu wengi. Kwani wewe nani? Mimi fulani. Ah. Au tulikutana kwenye ibada? Ah, wewe umeokoka? Ah, Bwana asifiwe. Huyo ndio bosi anataka kukusaili. Anataka kukufanyia usaili. Niitikieni amen. Yaani anaanza kubadilisha na mambo hapo hapo. Niitikieni amen. Haimaanishi analegeza masharti.
lakini ile neema ya undugu wa kifamilia katika Kristo Yesu inainuka ndani yake. Nitikieni amen. Baada ya interview atawatazama wawili watatu wanne kumi, analikumbuka jina lako. Yule binti nilivyomuona, yule atakuwa sahihi kwenye kampuni yetu. Yule kijana niliyemuona atakuwa sahihi kwenye kampuni yetu. Unashangaa out of 100 unaitwa. Tafadhali tunaomba uripoti, kuna jukumu la kufanya. Kanisa nitikieni amen. Pokea watu sahihi katika jina la Yesu. Bwana akupe watu sahihi katika jina la Yesu. Umeenda kwenye ajira mpya, haufahamiani na mtu yoyote, Mungu atakuandalia mtu sahihi. Unasafiri kwenda nje ya nchi, kwenda kuanza maisha huko, Bwana akakupe watu sahihi. Mimi amina hapo ingekuwa kubwa kweli yani. Natamani iwe kubwa zaidi. Mama Kijenge, hebu njoo kae hapa. Wewe mama Baruku, naomba kae pale. Sogea pale. Alafu kae kabisa kiti cha kwanza hapo, cha kwanza. Wewe mzee, sogea hapo. Kiti cha kwanza kabisa. Hapo. Kuna mambo mimi ninapohubiri nyie mnaambiana. Yaani mnanongonizana kwamba I say. Unaona hii? Nitakukumbusha nyumbani. Wapendwa, haleluya. Nimesema haleluya. Network yangu ina search kama kuna. Aha, okay. Mama Tito. Okay, hauko mbali sana anyway. Wapendwa, haleluya. Kuna mtu hapa mke wake amekaa mbali? Kuna mtu mke wake amekaa mbali? Hapana. Haya. Tuendelee sasa. Namba 5. Faida za uwepo wa Bwana. Kumbuka nikisema uwepo wa Bwana namsema Mungu mwenyewe. Faida za uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana unavuta baraka za Mungu kwetu. Uwepo wa Bwana unavuta baraka za Mungu kwetu. Zaburi 65 mstari wa 4. Zaburi 65 mstari wa 4. Zaburi 24 mstari wa 3 mpaka wa 5. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Nirudi kidogo kwenye hilo eneo, ninalipenda hilo eneo la Bwana kutukutanisha na watu sahihi. Ninalipenda kwa sababu nimeli experience mimi. Naomba nirudi kidogo hapo, niseme maneno machache. Narejea. Kaa vizuri na Mungu. Nitikieni amina. Kaa vizuri na nani? Hebu uwe Mkristo unayetafsirika. Uwe Mkristo unayetafsirika. Yaani mtu akikuona anaweza akakutafsiri. Anaweza akawa na ujasiri kusema huyu ni mtu wa Mungu. Nitikieni amen. Ukikaa sawa sawa na Mungu, kinachotokea, Mungu anaruhusu aina fulani ya watu ambao anajua unawahitaji wanakutana na wewe. Wakati wanakutana na wewe hawajui nini kinawavuta kuja kwako, na wewe haujui ni nini kinawaleta wale watu. Na wakati mwingine ukijipima wewe ukawapima na wao, mko tofauti. Status zenu ziko tofauti. Pengine wao wako juu zaidi kuliko wewe. Wako juu kielimu, wako juu kiuchumi, wako juu kinafasi kwa maana ya position. Lakini unashangaa, unapata kibali kikubwa wakikutana na wewe, wakikutazama. Unajua mtu akikukubali ukimuona, unajua huyu mtu ananikubali. Jamani, kweli sio kweli? Unashangaa ukikutana nao, yani namna wanavyokutazama, unajiona namna ambavyo uko tofauti, mpaka unajikagua wakati mwingine, nini kinatokea hapa? Mbona ninavutika sana kwa mtu huyu? Mbona huyu mtu anavutika sana kuja kwangu? Katika huo mshangao, yeye hajui na wewe haujui, lakini kuna kitu ambacho Mungu anacho katikati yenu. Wao wanavutwa na yule Mungu aliyeko ndani yako. Hebu muinue huyo Mungu aliyeko ndani yako zaidi. Nasema muinue huyo Mungu aliyeko ndani yako zaidi. Hebu mpandishe juu sana huyo Mungu. Hebu inua sana jina lake ndani yako. Ziinue sana sifa zake ndani yako.
nasema ziinue sana sifa zake ndani yako. Ebu mnyanyue sana huyo Mungu ndani yako. Mpandishe ili aonwe na wengine, semeni amen. Mpandishe wamuone wengine, semeni amen. Na yeye ni mwaminifu sana. Akiinuliwa anawavuta, anawasogeza. Anamwambia Petro, utakapoinuliwa sana wapendo, haleluya, kupitia wewe wengi watakuja kwa Kristo. Anamwambia Yesu hivyo hivyo. Kumbe tunapoinuliwa hatuinuliwi kwa ajili yetu, tunainuliwa sisi kwa faida ya wengine. Mungu atawaleta watu kwako. Nasema atawaleta watu kwako. Na hii ikutahadharishe usijitambulishe ovyo, kwa maana ya kujipeleka kwa watu. Huna sababu. Wapendwa, ziko nyakati za kujitambulisha na ziko nyakati za kunyamaza kimya. Ziko nyakati ambazo utambulisho wako utakuharibia. Jamani, sijui kama mnanifahamu. Mimi hapa, mimi ndio watu wote wanashangaa. Kwani nani kamuuliza huyu mtu? Mmemtoa wapi huyu? Ziko nyakati Mungu anajua namna atakavyolitambulisha jina lako. Na huwa hafanyi yale kwa ajili yako. Anafanya yale kwa ajili yake. Mimi nimekuwa nikisema, sio kwamba Mungu anataka kunitambulisha kwa. Mungu amenitambulisha kwa yani Mungu huwa anajitambulisha yeye kwa watu kupitia kiumbe kilicho kinyonge. Ifike mahali watu waseme, mbona huyu mtu wa kawaida, mbona anafanana na mimi, mbona hata akiongea ni kama mimi tu, ameinuliwa kiasi hiki. Pale issue si mimi, issue ni Bwana. Bwana akalifanya hilo kwako katika jina la Yesu. Nasema Bwana akalifanya hilo kwako katika jina la Yesu. Nitikieni amen. Nirejee kwenye hiyo namba ya mwisho ambayo nimekwambia, uwepo wa Mungu unaleta, unazivuta baraka za Mungu kwetu. Wapendwa, ninaposema baraka za Mungu kwetu simaanishi tu vitu vinavyoonekana, kwa maana ya fedha, nyumba na vitu vingine. Uwepo wa Mungu kwetu, baraka za Mungu kwetu ni zaidi ya nyumba. Ni zaidi ya magari. Ni kweli tunayahitaji magari, ni kweli tunazihitaji nyumba, lakini baraka za Mungu kwetu ni zaidi ya hayo. Nitikeni amen. Mungu akikupa furaha kwenye moyo wako, hiyo ni baraka. Mungu akikupa utoshelevu wa kimawazo, hiyo ni baraka. Mungu akikupa kukifurahia chakula unachokula, hiyo ni baraka. Sasa hiyo haijalishi ni chakula cha hadhi gani, lakini Mungu anakupa kufurahia kile chakula unachokula. Saidieni kusema amen. Yaani unakula chakula unakifurahia. Na unapokifurahia ni kama unamwambia Mungu, asante kwa hiki. Najua utanipeleka kwa kingine wakati utakapowadia. Maana yake haumtangulii Mungu kwenye mambo yake. You do not preempt God. Haumwekei Mungu maneno kinywani. Unakifurahia hiki ukimungoja kwa kinachofuata. Nitikieni amen. Bwana akupe furaha mezani kwako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akupe furaha mezani kwako kwa jina la Yesu. Kula chakula kifurahie na kikushibishe na kikunawirishe katika jina la Yesu aliye hai. Nisikilize vizuri sana. Niliongea hapo nyuma. Kuna watu wana nguvu kiuchumi lakini hawafananii nguvu walionayo. Kuna watu wana nguo nzuri lakini haziwafurahishi, haziwapendezi. Kuna watu wana vyakula lakini ukimtazama hafanani na chakula alichonacho. Nataka nikutie moyo. Mungu akupe kukifurahia chakula chako. Pale unapoweza kula vizuri, kula vizuri. Pale ambapo hujaweza kula vizuri, kula hicho ulichojaliwa kukipata kwa furaha. Wala usinune. Wala usijisikie vibaya. Baba mmoja kwenye familia yake anaombea chakula. Familia iko mezani wanasubiri kula. Aliomba maombi ya ajabu sana. Akamwambia Mungu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya mchana huu. Asante kwa kuturuhusu kupata chakula hiki ulichotupa. Ila ukweli ni kwamba sikipendi hiki chakula. Huo ndio ukweli. Hata mimi leo ningetamani hapa kuwe na pilau, kuwe na kuku, kuwe na juice, kuwe na vitu viwili vitatu. Lakini hujaruhusu hivyo. Umeruhusu tule mihogo na maharage. Asante kwa mihogo hii. Tunaipokea kwa furaha, tunaipokea kwa shukrani. Asante, itakase tunapoila mimi na familia yangu kwa jina la Yesu. Amen. Huyu jamani nilimfurahia, sio mnafiki kwenye maombi.
aliamua kuwa mkweli na kumwambia Bwana anachotakiwa kusikia. Zaidi kusema amen. Akianza kula anakula akiwa na furaha na anawatia moyo watoto. Kuleni watoto wangu, tunakula leo miogo, tunakula maharage, wakati unakuja tutakula pilau na kuku. Saidieni kusema amen. Semeni amina nzuri kwa Yesu. Furahia ambacho Bwana ameweka mezani kwako. Hiyo ni faida ya kwanza ya uwepo wa Mungu. Utakumbuka vizuri sana, tumezungumza hapo nyuma juu ya moyo wa huzuni, masikitiko na malalamiko. Si kweli? Huyu mtu wa namna hii hana hayo malalamiko. Nitikieni amen. Hayo tulishaachana nayo. Tunaendelea mbele kuzitafuta hizo faida. Faida namba mbili ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Faida namba mbili ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Naomba nimalizie pointi mbili hapo kwenye faida. Sio faida za. Niko faida. Faida namba ngapi? Namba sita. Faida namba sita ya uwepo wa Mungu. Faida namba sita ya uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unatupa nguvu. Brings power. Uwepo wa Mungu unaleta nguvu maishani mwetu. Katika kitabu cha Waefeso Biblia inatuambia hivi, sura ya 3 mstari wa 20. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno yapitayo fahamu zetu, akili zetu, yaliyo juu zaidi kuliko tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nitikieni amen. Yuko Mungu atendaye makubwa kuliko fikra, kuliko mawazo, kuliko maombi, kuliko matarajio. Mtume Paulo anashangazwa na Mungu. Yaani Mungu ameruhusu yatendeke ambayo hata yeye hajayaomba. Zaidi kusema amen. Anafika mahali anasema utukuzwe wewe. Tena anaanza kwa kusema basi na atukuzwe yeye atendaye mambo makuu mno ya ajabu na ya kushangaza yapitayo akili zetu, yaliyo zaidi ya tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Iko nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Sio nguvu yetu hiyo, ni nguvu ya Mungu ambayo kimsingi ndio uwepo wa Mungu wenyewe. Saidieni kusema amen. Uwepo wa Mungu unaleta nguvu kwenye maisha yetu. Bwana akupe neema uwepo wa Mungu yawe maisha yako. Nasema uwepo wa Mungu yawe ni maisha yako. Namba saba, uwepo wa Mungu ni ulinzi kwetu. Uwepo wa Mungu ni ulinzi kwetu. Unatupa ulinzi sisi. Uwepo wa Mungu unatupa ulinzi sisi. The presence of God protects us and gives us security. Unatulinda uwepo wa Mungu na unatupa ulinzi. Unatusaidia sisi kuwa salama. Wakati Shadrach, Meshach na Abednego wanatupwa kwenye lile tanuru la moto, hawakwenda peke yao. Walienda pamoja na Bwana. Wakati Paulo na Sila wanatupwa gerezani, hawakwenda peke yao. Walikwenda pamoja na Bwana. Wakati Daniel anatupwa kwenye tundu la simba, hakwenda peke yake. Alitupwa pamoja na Bwana. Kwa nini? Bwana alikuwa pamoja naye. Nisikilize. Nisikilize. Nataka nikutie moyo. Ukishtakiwa kwa jambo lolote, shtakiwa pamoja na Bwana. Usimwache Bwana nje. Na hii inikumbushe mimi na ikukumbushe wewe. Hata ungeshtakiwa jambo gumu ambalo linaonyesha linahatarisha maisha yako, linahatarisha ndoa, linahatarisha ajira yako, nataka nikutie moyo.
usijaribiwe kumkosea Mungu. Sikiliza kwa makini sana. Usijaribiwe kumkosea Mungu. Ukijaribiwa kumkosea Mungu utaenda gerezani peke yako. Maana utataka kujitetea mwenyewe, Mungu atabaki mbali, utakwenda mwenyewe. Nenda pamoja na Bwana. Nitikieni amen. Tunza uaminifu wako. Umesingiziwa ofisini, umeiba fedha. Baki na Bwana. Usihonge kwamba boss, mimi bwana sijashiriki lile tatizo, lakini naomba ushike hii milioni 2, maliza ajenda. Naomba nikwambie, hapo umebaki mwenyewe. Kaa na Bwana mpaka sekunde ya mwisho. Mara nyingi na mara zote, aliye mkweli huwa anatokeza kidedea. Na watu huwa wanafika mahali wanasema, huyu mtu alionewa, hakuhusika huyu. Wapendwa, haleluya. Uwepo wa Bwana utakulinda. Andika Zaburi ya 91 mstari wa 9 mpaka 16. Namba ya mwisho. Uwepo wa Bwana unaleta utawala katika mazingira yetu. Au uwepo wa Bwana unayatawala mazingira yetu. Uwepo wa Bwana unayatawala mazingira yetu. Mtu mwenye uwepo wa Bwana mahali alipo amezungukwa na wingu la nguvu za Mungu. Nilipofika chuo cha Biblia mwaka 2006 nilikuta story mahali tulikuwa tunafulia nguo, nikaambiwa hapa palikuwa pana vichaka vingi sana. Mwanzoni mwa miaka ya 80 kulikuwa kuna jamaa mmoja anakujaga kuomba hapa kwenye hii miti, akipiga magoti pale, maana ni maeneo chafu, lina uchafu na misitu, yani ni hapakuwa pasafi. Yule jamaa alikuwa akipiga magoti pale akianza kuomba, akimaliza maombi eneo lile linalozunguka mahali alipopigia magoti kuna nge wamekufa, kuna nyoka wamekufa, aina mbalimbali za wadudu wamekufa. Hawakuwa wamekufa kabla hajaanza kuomba, wanakufa baada ya maombi yake. Sikiwa mnanielewa. Unagundua huyu jamaa alipokuwa akipiga magoti, alikuwa anapiga magoti na anaondoka kabisa. Sijui nikisema hivyo mnaelewa eh? Yaani kuna mtu akianza kuomba, anaanza kuomba hapepesi macho. Ana disclose. Ana close, anafunga vitu vyote. Haangalii chochote mbele yake, hasikilizi chochote. Kuna mtu atamgusa shauri yake. Kwa hiyo yeye alikuwa akipiga magoti namna hii, hashughuliki na vitakavyokuja. Kumbe kuna vitu vinakuja. Hivi na habari, hata mbu huwa ni kama wanaisikia harufu ya mtu. Kabla haupo wanaweza usisikie wanalialia. Ukilala unasikia kuna kitu kimekuja hapa. Kwa hiyo wadudu wanasogea. Jinsi wanavyosogea, kwa sababu huyu mtu amezungukwa na nguvu za Mungu, wakija hawaruhusiwi wale wadudu kumgusa. Nisaidieni kusema amen. Kwa hiyo nyoka wanakufa, mijusi nakufa, nge wanakufa. Akimaliza maombi anaangalia viumbe vilivyokufa pembeni yake. Nini kimeviua? Uwepo wa Mungu ume take dominion, umelinda lile eneo. Nisaidieni kusema amen. Uwepo wa Bwana ukiwa na wewe ofisini, ofisi yako hairogeki. Nitikieni amina kubwa kwa Yesu. Kwa nini? Anayetawala ile ofisi si wewe. Anayetawala aliye mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo hautajilinda wewe, utalindwa na mwenye nguvu kubwa kuliko za kwako. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Uwepo wa Bwana unayalinda mazingira yetu. Sijui kama niliwasimulia hii story. Mtoto mmoja anamwambia mwalimu wake. Anambia, nyie kweli mnashangaza. Mnararaga kwenye maji. Mtoto anamwambia mwalimu. Mnararaga kwenye maji. Hei, mnarara kwenye maji. Yani nyie mnarara kwenye maji. Mwalimu haelewi. Siku ya pili akamuuliza, unamaanisha nini ukisema tunalala kwenye maji? Si tulikuja na bibi hapa tukakuta nyie wote mmelala kwenye maji. Walikuja na bibi usiku wakakuta wamelala kwenye nini? Kwenye maji.
Yani nyumba imegeuka kuwa maji, kuwa bahari, maana yake hawafikiki. Yani adui anayekuja hakufikii pale ulipo. Wapendo, haleluya. Hakufikii. Nini kimekuprotect? Nini kimezuia? Nini kimelinda mazingira yako? Uwepo wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Nisaidieni kusema amen. Namba 2. Hiyo ilikuwa faida ya kwanza. Twende kwenye faida ya pili. Tunazungumza juu ya faida za sifa. Nilikuwa ninazungumza faida ya kwanza ambayo inasema uwepo wa Mungu unakuwa sehemu ya maisha yetu, na nikaanza kukupa faida za uwepo wa Mungu. Sasa nakupa faida namba 2 ya kumsifu Mungu. Kumbuka, ninaposema kumsifu Mungu ninazungumza kinywa kinayoyasema maneno chanya yanayomhusu Bwana kwenye maisha yetu. Nisaidieni kusema amen. Wapendwa, amen. Wapendwa, amina. Asante sana. Twende namba 2. Tunapomsifu Mungu, faida namba 2, Mungu anapigana vita yetu. Tunapomsifu Mungu, tunampa Mungu kazi ya kupigana vita yetu. Sitafafanua sana, hii nimeisema sana hapo nyuma, Mambo ya Nyakati wa pili sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Utakumbuka nilizungumza aina za sifa, nilizungumza aina 8 za sifa, lakini kuna aina mojawapo, nafikiri ni aina ya 5 ya sifa, nikasema sifa ya Yehoshafati. Sifa ya Yehoshafati ndio inaanguka kwenye hiki kipengele cha pili cha faida za sifa. Mungu anayepigana vita yako unapomsifu. Nisaidieni kusema amen. Namba tatu. Tunapomsifu Mungu, miujiza mbalimbali inakuwa sehemu ya maisha yetu. Miujiza mbalimbali. Bwana anaachilia miujiza yake kwetu. Mungu anaposifiwa, anaruhusu hata yale ambayo hayakukusudiwa kuwa ya kwetu, yanakuja kuwa ya kwetu. Andika Zaburi ya 103 mstari wa 7. Zaburi ya 103 mstari wa 7. Andika Matendo ya Mitume 16:24. Matendo ya Mitume 16:24. Mungu anaposifiwa ni kama anachokozwa, anakumbushwa wema wake. Mimi na wewe ni mashahidi, ziko nyimbo aina mbalimbali ambazo tunazisikiliza siku hizi. Zifuatilie nyimbo ambazo zinamsema Mungu direct, alafu sikiliza namna ambavyo zina nguvu. Sikiliza nyimbo zinazonisema mimi mtunzi. Sikiliza nyimbo zinazowasema watu. Zile nyimbo zinazomsema Mungu na mamlaka yake ni kama zinatuconnect na Mungu moja kwa moja. Mungu anaposifiwa yeye, na kwa kuwa ana wivu, ile sifa inamtofautisha na vitu na watu. Saidieni kusema amen. Inamtofautisha na vitu, inamtofautisha na watu. Maombi yangu ni haya, sio tu kwenye nyimbo, maneno yetu ya vinywa yabadilike, yaziseme sifa za Bwana. Yaziseme sifa za Bwana asubuhi, yaziseme sifa za Bwana mchana, yaziseme sifa za Bwana jioni, yaziseme sifa za Bwana usiku, yaziseme sifa za Bwana tunapolala, yaziseme sifa za Bwana tunapoamka, yaziseme sifa za Bwana. Nafikiri ni wiki moja kama sio mbili zimepita, wakati wanaimba nikasikia moyoni kama nichukue microphone nije niimbe wimbo mmoja hivi. Lakini nikasema sijafanya nao mazoezi, na huu wimbo kidogo una maeneo ambayo lazima tufanye zoezi na wapigaji na waitikiaji. Wakati ninawaza, yani na utamani ule wimbo,
Kwa hiyo wao wanaimba wimbo mwingine, mimi na uimba huo unaonisumbua ndani. Wapendwa, Bwana asifiwe. Yaani nataka niziseme hizo sifa. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu. Yaani wakati nawaza, ulinibariki sana wewe mtoto siku ile. Huyu binti akashika microphone. Sasa hiyo hiyo akaanza wimbo. Wakusifiwa, nikasema all right. Safi kabisa. Hallelujah. Yaani ukaimbwa ule ule ambao unasumbua ndani yangu. Nikasema asante Bwana Yesu. Ah, niliruka, nilicheza, nikaimba, nikaruka, nikacheza. Wapendo, hallelujah. Alafu wapigaji wakaupiga vizuri. Ting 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 ting. Yaani gitaa ikapigwa sawa, kinanda kikapigwa sawa, drumu ikapigwa sawa. Hey, unaona kama vile umesafiri huko mbinguni, yani haupo duniani. Unajua sifa ikifanywa vizuri, shida zako zinasahaulika. Madeni unasahau. Unasahau kodi ya nyumba. Sijui kama unanielewa. Ikipigwa vizuri sifa kanisani, unaona kama vile umeshaondoka, haupo hapa. Haukumbuki kwamba hujaacha mboga nyumbani, haukumbuki. Na tunataka hiyo, ndio maana watu wangu wa praise na waomba sana. Kabla tujaja hapa, hebu tuziombe hizo ibada zetu. Tuombe huo muda wetu, tuziombe hizo mikrofoni zetu, tuyaombe magitaa, tuombe vinanda vyetu. Tumwambie Bwana, tunakutaka wewe kwenye kazi hii. Maana kupitia kazi hii watu wako wanapona. Meet again, amen. Hivi unafikiri kinachowatoa watu huko wanakuja wanacheza hapa mbele ni sauti nzuri? Sio sauti nzuri. Sio kupiga kuzuri. Kuna kakitu kaziada. Kanaitwa uwepo wa nguvu za Mungu. Na hako ni zaidi ya utaalamu. Hako ni zaidi ya nyimbo nzuri. Nitikeni amina. Hako akachagui. Hata ungeimba wimbo ambao sio wa sifa, ukiuimba katika uwepo wa nguvu za Mungu, uwepo unashuka na watu wanahudumiwa. Uwepo wa Mungu kiwepo, hata kama mwimbaji sauti yake imekwama, sio nzuri, haielewekagi. Mbona wako wengi tu, wako wengi tu ambao sauti zao hazieleweki, lakini mafuta yanasahaulisha ubovu wa sauti. Sadini kusema amen. Yanasahaulisha. Yani hata niye wenyewe hamkumbuki kwamba ujamaa na sauti ya kukoroma, haukumbuki. Unaangalia mafuta tu. Na hizo nyimbo zikipatikana kwenye mafuta, kwenye wingu la roho, hazichuji. Zitaimbwa mwaka huu, zitaimbwa mwakani, zitaimbwa miaka kumi ijayo, bado zinawese lile lile. Saidieni kusema amen. Semeni amina. Uwepo wa Mungu kitu cha thamani sana. Kwa hiyo miujiza hutokea Mungu anaposifiwa. Nitikieni amen. Kisoma Zaburi inasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Musa alizijua njia za Bwana. Huo ni moja wa muujiza mkubwa mno. Musa anatembea akiwa anajua Mungu anataka nipite hapa, anataka nikate kushoto, anataka niingie kulia, anataka tulale sasa, anataka tuanze safari sasa, anataka watu wapumzike sasa. Nitikeni amen. Yani unatembea ukiwa na direction ya Mungu mwenyewe. Hakuna kubahatisha, hakuna kukosea. Kanisa, nitikeni amen. Kusifu kunaleta kuinuliwa. Kusifu kunaleta kuinuliwa. Na kuinuliwa huku kunategemeana na uelewa wako juu ya huyo unayemsifu. Zaburi 92. Zaburi 92 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mstari wa kwanza mpaka wa 14. Zaburi 113 mstari wa kwanza unaruka, unasoma wa 7 na wa 8. Tukimsifu Mungu tunainuliwa. Hapa tunaiona historia na maisha ya mfalme Daudi, namna ambavyo anamsifu Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Daudi anaishi maisha ambayo sifa
imefika mahali imekuwa chakula chake. Hawazi kitu kingine, anawaza kumsifu Mungu. Anausahau ufalme wake. Anasahau mamlaka yake. Anasahau heshima na status yake. Badala yake anampa Mungu utukufu. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 6. Samueli wa pili sura ya 6. Mstari wa tuanzia mstari wa kwanza, lakini kuna mistari ambayo ninaitaka ni 14, 21 mpaka 22. Tunaona sanduku la agano linarejeshwa kutoka lilikofichwa. Lile sanduku linapolejeshwa nyumbani, maandiko yanasema Daudi akawakusanya Waisraeli wote, akawaamuru kulipokea lile sanduku. Na hawalipokei kawaida kimya, wanalipokea kwa kuimba, wanalipokea kwa kucheza, wanalipokea kwa kupiga kelele, wanalipokea kwa kushangilia. Wakati hayo yanafanyika, mke wake Mikali binti Sauli, maandiko yanasema akawa anamtazama mume wake na kulitazama kundi la taifa la wana wa Israeli. Alipolitazama lile kundi, akamdharau mume wake moyoni. Ile dharau ilisababishwa na kucheza kwa Daudi kuliko wazidi watu wengine. Akasababisha nguo alizokuwa amevaa za kifalme zikamtoka. Maandiko yanaposema Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka, haimaanishi alibaki uchi. Lakini lile vazi ambalo ndio linaonyesha, lina signify ufalme wake na mamlaka yake, lilianguka kinyume na utaratibu. Nilikuwa namwangalia juzi, nafikiri siku mbili au tatu sasa zimepita. Siku mbili zimepita. Jaji mkuu wa Kenya amestaafu. Nilikuwa nafuatilia ile zile sherehe za kustaafu kwake. Wakati anastaafu, ametoa hotuba ndefu, amemaliza. Anayeingia kwenye nafasi yake akatoa hotuba, akamaliza, akamkabidhi vifaa vinavyothibitisha ile mamlaka, katiba ya nchi na vitu vingine kama viwili vitatu mpaka na bendera. Baada ya pale akasimama mbele ya kamera, akaja mtu akaanza kumvua yale mavazi yanayoionyesha mamlaka yake. Alivua kwanza kofia, akavua zile scarf, akavua vile vitambaa, akavua lile joho, lote likatoka. Wakati anavuliwa, nakumbuka tulikuwa tunaulizana pale nyumbani, kwani ni lazima avuliwe jamani mbele za watu hapa? Mimi sio mwanasheria, wanasheria watanisaidia, lakini nilijibu hivi, nadhani ni lazima avuliwe hapa, kwa sababu alipoapishwa alivalishwa hadharani. Kwa hiyo anavuliwa hadharani, na hii inathibitisha na kuambia umma ile mamlaka iliyokuwa juu yake haipo tena. Kumbe alichokuwa amekivaa, anapokivua kinatoa tafsiri ya kwamba hili koti mlipoliona, mliiona mamlaka ya jaji. Sasa huyu jaji anaondoka kwenye nafasi ya ujaji. Kitu cha kwanza ambacho huwa tukikiona kwa wanasheria, tunajua ni wanasheria, ni zile nguo zao na kidude fulani kinachopita hapo. Jamani, sio kama ni kweli. Hivyo ndivyo unavyomuona mwanajeshi. Mwanajeshi akiwa amekaa katikati yetu hapa, huwezi kujua. Akija na magwanda ya kijeshi, yanatosha kusema okay, kumbe huyu ni askari. Trafiki hali kadhalika, ukimkuta amevaa nguo zake za nyumbani, huwezi kujua. Akivaa mavazi yake, akavaa ile kofia, akinyoosha mkono barabarani, gari linasimama, sio kwa sababu yake, kwa sababu ya mamlaka inayoonekana. Ile mamlaka ya kifalme ikaondoka. Thank you. Ikaondoka kutoka kwa Daudi. Sasa huyu jaji juzi haikuishia kwenye nguo. Wakamchukua, wakampeleka moja kwa moja, kamera zinatupeleka, akiwa amebakiza suti, na akaletewa koti la kawaida la kwake la suti akalivaa. Alafu wakampeleka mpaka kwenye gari lake. Gari lake plate namba yake haijaandikwa namba za nchi ya Kenya. Imeandikwa Chief Justice number 1, CJ1. Maana yake jaji mkuu wa kwanza au namba moja. Tukaonyeshwa aliyekuwa anahusika, akafungua zile bolt,
akakitoa kile plate number ile namba ya gari, akaigeuza akafunga namba za gari za kawaida za Kenya. Sijui mnanielewa vizuri eh? Tafsiri yake ni nini? Ile mamlaka iliyokuwa juu yake imeondoka. Daudi akacheza bila kujali hizo mamlaka. Na aliyekuwa anamchezea hakuwa anamchezea mtu. Zilipodondoka chini, mke wake amezaliwa kwenye familia ya kifalme, anajua hizo itifaki za kifalme. Baba yake alikuwa ni mfalme, anajua heshima zinavyotakiwa kuwa. Akamdhihaki na kumdharau moyoni. Maandiko yanatuambia nini? Daudi aliporudi nyumbani, mwanamke anamuuliza, imekuwaje leo hata ukacheza mbele ya wale wanawake kama mwanaume baradhuli? Daudi anajibu kwa furaha huku akicheka. Anamwambia, nikwambie Mikali, sikuwa anacheza mbele ya wale wanawake. Kwa nini unatafsiri kuona wanawake wale tu? Mbona usitafsiri vitu vingine? Yaani wewe ulichoona ni wale tu? Nilikuwa anacheza mbele za Bwana. Wapendo, haleluya. Sikuwa anacheza mbele za wale watu. Mimi nilikuwa anacheza na nadhani pengine hayo hayakuandikwa. Nadhani pengine atakuwa alimwambia, mimi hata sidhani kama kulikuwa kuna mtu pembeni yangu ananiangalia. Maana furaha niliyokuwa nayo ni ya kuliona sanduku la Bwana linarejea. Nalifananisha sanduku la Bwana na hii miaka 13 ya moto wa uamsho. Bwana ameturudishia moto wetu. Analitaka kanisa liwe la moto. Nisaidieni kusema amen. Yaani huu mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho unatutaka tuwe moto kwenye kila eneo. CAs moto. WWK moto. Watoto moto, uinjilisti moto, umisheni moto, kwaya moto, praise moto, maskofu moto, waangalizi moto, wachungaji moto. Yani kila unaposimama, moto, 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 fire, moto, fire, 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 fire. Moto vigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Sanduku linarejea. Nitikieni amen. Furaha ya kurejesha sanduku la Bwana ilisababisha Daudi aisahau mamlaka aliyokuwa nayo. Na ndio maana tunapokuja nyumbani mwa Bwana tunasahau mamlaka zetu. Tunasahau heshima zetu. Ukifika wakati wa kunyoosha mikono, tunanyoosha mikono. Kwa nani? Kwa Bwana. Saidieni kusema amen. Saidieni kusema amen. Mungu anatuinua tunapomsifu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Daudi aliinuliwa sana. Wakati nakueleza zile aina za sifa, nilizungumza juu ya sifa ya Daudi. Sifa ya Daudi ni sifa ya kiwango cha juu kuliko sifa nyingine yoyote ambayo maandiko matakatifu yameisema. Lakini tunaziona faida alizozipata Daudi. Naomba nikupe chache. Angalia kitabu cha Korinto, First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa pili, wa kwanza sura ya 29 mstari wa 26 na 28. Hebu nisaidie kusoma hilo andiko chapchap. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29, 26, 27 na 28. Haujafika? Twende. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29, 26, 27 na 28. Daudi mwana wa Yese akawa mfalme juu ya Israeli wote. Na wakati aliyotawala miaka 40. Miaka 7 alitawala Hebron. Miaka 33 alitawala Israeli. Ngoja kidogo. Akawa mwenye umri mwema. Akawa mwenye umri mwema. Ameshiba siku. Akawa au akafa? Akafa. Yes. Akafa mwenye umri mwema. Ameshiba siku. Ameshiba siku. Na mali. Ameshiba mali. Na heshima. Ameshiba heshima. Naye Suleimani mwanawe akamiliki badala yake. Inatosha. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sikiliza haya maneno. Daudi anapata heshima isiyo ya kawaida. Anakufa akiwa na umri mwema. Wapendwa, umri mwema ni umri mwema. Semeni amina. Bwana anipe mimi, akupe wewe,
kufa na umri mwema katika jina la Yesu. Umri mwema, akafa ameshiba mali. Maana yake akafa si maskini. Akafa ameshiba heshima. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuishia hapo. Mungu anaendeleza ile heshima yake kwa kumuinua mwanae kuwa mfalme. Ni mtu mmoja tu katika maandiko matakatifu ambayo Biblia inasema ufalme wake hautakuwa na mwisho kamwe. Ni Daudi. Ni mtu mmoja tu ambaye Mungu aliamua kumdedicate Kristo kuitwa kwa jina lake. Ni Daudi. Yesu anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Daudi. Saidieni kusema amen. Sio heshima ndogo hiyo. Sio heshima ndogo hiyo. Ni mwanadamu kama mimi na wewe. Daudi ni mwanadamu kama mimi na wewe, aliyetenda dhambi kama mimi na wewe, aliyekuwa dhaifu kama mimi na wewe, na alikuwa na udhaifu wa kumtosha, lakini tazama Mungu anavyomuinua. Tukiishi maisha ya kumsifu Mungu yasiyo na dhambi, nataka nikuhakikishie heshima yetu itakiwa hai, itabaki tukiwa tumeondoka. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Ehe. Hiyo namba ngapi? Namba sita. Namba saba. Nafikiri bado mbili tumalize. Namba saba. Tunapomsifu Mungu, tunaingia katika urithi wetu. Sifa inatupa kuumiliki urithi wetu. Sifa inatupa kuumiliki urithi wetu. Andika Yoshua 24 mstari wa 28. Andika Waamuzi 1 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Andika Zaburi 114 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Andika Mwanzo 9 mstari wa 8. Hapa tunaiona historia ambayo nimeisema sana hapo nyuma, sitakaa muda mrefu, ya wana wa Yakobo na habari za urithi wao, namna ambavyo Yuda anapokea urithi kwa sababu ya jina na heshima, maana yeye kutoka kwake ndiko ambako tunauona huu uzao tunaotaja unatajwa na kutambulika, namna ambavyo Mungu anaitaja heshima na sifa yake kupitia jina la huyu Yuda. Tunayaona maisha ambayo huyu mfalme Daudi anayapokea ya kiwango cha tofauti. Nilikuwa najaribu kuangalia mtu anapomsifu Mungu akaishi maisha mazuri, ule urithi tulionao unabaki kwetu na unabaki kwa familia na kwa ndugu na kwa uzao wa mtu huyo. Kusudi la Mungu la kunibariki mimi sio kunibariki mimi niishie mimi. Anataka kunibariki mimi, aibariki na jamaa yangu yote. Hilo ndio kusudi la Mungu. Mungu anataka akiniponya mimi, aniponye mimi, aina hiyo ya ugonjwa niliyoponywa mimi waponywe na watoto wangu, waponywe na kizazi paka cha nne ikiwa Yesu atakuwa bado hajarudi. Ndivyo Mungu anavyotaka. Anataka akinibariki kwa fedha, akinibariki kwa mali, baraka zile zisiishie kwangu. Maana yake mimi napokea sehemu ya urithi kwa ajili yangu, lakini ni kwa niaba ya wote watakaoitwa kwa jina langu. Wapendwa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Daudi anapokufa mwanae Suleimani, kila jambo Mungu anapofanya kinaandikwa, na yafanya haya kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Wakati mwingine unaona kumbe ni kama Suleimani hakustahili, lakini anastahilishwa
kwa sababu ya Daudi mtumishi wake. Wapendwa Bwana asifiwe. Wapendwa Bwana asifiwe. Kumbe mimi na wewe tukiishi maisha ya sifa, ya kumpa Mungu heshima, ya kumtukuza Mungu, tunakitengenezea kizazi chetu urithi ulio bora. Ufalme wa Daudi wa miaka 3000 iliyopita, wapendwa, haleluya, hayupo, hayuko hai. Natamani mimi na wewe tufike mahali tupate kibali na heshima ya namna hiyo mbele za Mungu. Nilifuatilia maisha ya Chibalonza alipokufa. Kama zile ripoti tulizopewa ni za kweli, zilinibariki. Siku ya mazishi yake, serikali ya Kenya ilitaka kuhusika na mazishi. Serikali ya DRC ikasema huyu ni wa kwetu, ni mtoto wetu. Kasema tutatuma ndege itakuja kufuata mwili wake. Narudia, kama haya ninayoyasema niliyosikia ilikuwa ni ya kweli, ndivyo yalivyo. Ilikuwa ni heshima kubwa sana kwake. Serikali ya Kenya ikasema basi ndege hiyo ibaki. Tutakuja mpaka Kinshasa, itaanzia Kinshasa kumpeleka nyumbani kwao. Akapelekwa. Sasa hiki ambacho nataka kusema cha mwisho chenyewe kina uhakika, maana kimeshuhudiwa na waliokuwepo. Siku anazikwa, mchungaji aliyeongoza ibada ya mazishi alipoita watu wa kuokoka, waliokoka watu 300. Watu 300 siku ya mazishi. Sijui ni wangapi waliokoka wakati akiwa hai, akiona mwenyewe kwa macho, lakini waliokoka siku ameondoka hayuko hai, 300. Kwangu naona ile ni heshima kubwa sana. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Mimi ninaamini vinywa vyetu vikibadilika, tukazisema sifa za Bwana, tukaziishi sifa za Bwana, Mungu atageuza. Atageuza yaliyokuwa manyonge ndani yetu yatakuwa yenye nguvu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8 na mwisho. Namba 8 na ya mwisho. Tunapomsifu Mungu, tunapomsifu Mungu, Mungu anahuisha akili na fahamu zetu. Mungu anahuisha akili na fahamu zetu. Wana wa Israeli wakati wana fanya ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu, lile kundi la wana wa Asafu na yale makabila mengine mawili, zile familia nyingine mbili, sorry, sio makabila, zile familia nyingine mbili, wakati wanasimama kwenye ibada, walipaswa kuwa watu wenye ufahamu mzuri sana kuliko mtu mwingine yeyote. Na ule uchaguzi wa nani awe mmoja wa wana praise ulifanywa na mfalme mwenyewe na mkuu wa majeshi. Hawa watu wawili ndio waliosimamia uchaguzi wa nani awe mwana praise. Pamoja nao waliwekwa watu wenye ufahamu wa juu sana kuhakikisha wanaochaguliwa ni watu sahihi. Waliamini Mungu anaposifiwa fahamu za watu zinabadilika. Nisaidieni kusema amen. Nisaidieni kusema amen. Hebu nisaidie kusoma Zaburi ya 47 mstari wa 5 mpaka wa 7. Mstari wa 5 mpaka wa 7. Inasema Zaburi, Mungu, aha. Zaburi ya 47 mstari wa 5 hadi wa 7 Biblia inasema Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe. Bwana kwa sauti ya baragumu. Bwana amepaa tena kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam imbeni. Mwimbieni Mungu, mstari wa 6 huo, naam imbeni. Mwimbieni mfalme wetu. Mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni. Naam imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Kwa nini anaimbiwa na kwa nini maelekezo yanatolewa namna hiyo? Ni kwa sababu yeye ndiye mfalme wa dunia yote. Ehe. Imbeni kwa akili. Kwa nini? Mwisho kabisa inawekwa signature, inawekwa sahihi. Kwa kuwa ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Wapendo, haleluya. Imbeni kwa akili. Unajua kuimba kwa akili tafsiri yake? Hata song selection.
hata uchaguzi wa nyimbo ufanywe kwa akili. Nitikieni amina. Upigaji wa mziki upigwe kwa akili. Sound setting ifanywe kwa akili. Wapendwa nitikieni amen. Utunzi wa nyimbo ufanywe kwa akili. Kwa nini? Kumbukeni mnayemfanyia ndiye mfalme wa dunia yote. Maana yake asiimbiwe ili mradi, aimbiwe kwa akili. Na akiimbiwa kwa akili, mstari wa 5 unasema anapaa kwa kelele za shangwe. Hallelujah. Jana Simba na Yanga walikuwa wanacheza. Simba na Yanga jana walikuwa wanacheza, si ni kweli? Walikuwa wanacheza kwenye kombe la mapinduzi. Jamani si ndio? Lakini muda wote wakati wanacheza kulikuwa kimya. Dakika zote 90 kimya. Maana yake kulikuwa hakuna cha kuwafanya mashabiki wafanye nini? Ile penalti ya mwisho inayoonyesha nani mshindi ilipasua anga. Kweli sio kweli? Ilipasua anga. Kila mmoja akiwa nyumbani kwake, akiwa kwenye gari, akiwa wapi? Yaani zilipoungana ikawa kelele kubwa sana. Na mimi niko hapa kusema hivi. Haya, mashabiki wa Yanga hongereni maana mmeshinda. Na mashabiki wa Simba poleni. Hiyo kelele mnayoipiga hiyo, Mungu anaitaka zaidi ya hiyo. Mungu anaitaka zaidi ya hiyo. Maana mnajua sana kushangilia. Tena mtu anashangilia, yani ya, yani kama anataka kung'ata mtu. Ni mpira tu. Nataka nikwambie Bwana anataka zaidi ya hiyo kwa jina la Yesu. Zaidi ya hiyo. Apae kwa kelele za shangwe. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Lakini anataka aimbiwe kwa akili. Napenda sana hiyo. Kuna wakati unawaangalia waimbaji wanaposimama kuimba unajiuliza. Kuna wakati unachukua wimbo unaweka kwenye CD unausikiliza mara moja, hairudiwi tena. Hakuna akili. Yaani unaona huyu mtunzi alienda studio bila akili. Ni ujinga mtupu. Yaani anaimba vitu visivyoeleweka kabisa. Anafanya haraka ni kama kuna mtu anashindana naye. Mungu anataka aimbiwe kwa akili. Naomba nikwambie kuna vitu Mungu asikilizi kabisa. Yaani kuna wakati anaangalia aina zetu za sifa, hata yeye anajiuliza sijui kuna nini kinaendelea pale. Yaani na yeye haelewi kinachoendelea. Na sisi tunasema tunamsifu nani? Mungu. Akili. Nasema akili. Nasema akili. Mambo yake yafanywe kwa akili. Maana kwa kuyafanya ana recharge akili zetu. Anahuisha ufahamu wetu. Na ndio maana aliyeokoka vizuri, aliyeokoka vizuri anaweza akawa hajaenda shule, lakini ukimcheki yuko decent. Anajua kuvaa, anaweza kuongea vizuri, ana point. Yaani kuna watu mpaka wanakuwa confused. Kuna wakati wanaogopa tu kukuuliza, "Samani, hivi una elimu gani?" Maana unafanania mwenye elimu kubwa. Nini kimekupa elimu? Neno la Mungu na sifa mbele za Bwana. Maandiko yanatuambia nini? Kumcha Bwana ni chanzo. Ni chanzo. Wapendwa ni chanzo. Wakati maandiko yanasema ni chanzo cha maarifa, sio kwamba hawajui kwamba kuna wizara ya elimu. Elimu inajulikana, lakini kumcha Bwana kinafanywa kuwa ndio chanzo cha maarifa. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Kwa hiyo ukifuatilia utagundua hapa Roho Mtakatifu anatuagiza tuwe na uelewa na ufahamu kuhusiana na mamlaka hii tunayoisifu. Tuwe na ufahamu, twende mbele zake kwa akili. Twende kwa ufahamu huo. Lakini Yesu Kristo ndiye mfalme wa dunia yote na anatawala dunia yote kuanzia Yerusalemu mpaka huku kwetu sisi. Nitikieni amina kubwa kwa Yesu. Hivyo asifiwe kwa akili. Hapa mkazo mkubwa haupo kwenye uelewa tu na ufahamu. Mkazo mkubwa ni kwamba watu wenye ufahamu mzuri ndio waliochaguliwa kusimamia kuongoza sifa
kwa maana ya uimbaji, lakini wanapoyafanya mambo hayo wakumbuke kuyafanya kwa akili. Saidieni kusema amen. Na ngoja niwaambie kitu. Yalifanyika haya mwaka wa 722 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Wakaagizwa wafanye kwa akili. Sembuse mimi na wewe ambao tuko kwenye teknolojia hii. Elimu imeongezeka, ufahamu umekuwa mkubwa. Bwana atupe akili mimi na wewe, tumsifu vizuri sana. Nasema tumsifu vizuri sana. Muda wangu umekwisha na nataka niishie hapa. Tutamalizia kipengele hiki kidogo kesho tunapomalizia. Maana kesho nataka tumalize. Jumapili tunaanza kitu kingine. Nisaidieni kusema amen. Kwa neema ya Mungu mhubiri wetu atakayeanza Jumapili, atakayeanza Jumatatu, tutakuwa naye Jumapili. Ikiwa mambo yote atakwenda sawa sawa. Nitikieni amina kubwa kwa Bwana Yesu. Bwana aihuishe akili yako. Weka mkono wako hapa kabisa kwenye kichwa. Mwambie kwa sauti, Bwana huisha akili yangu. Bwana huisha akili yangu. Bwana recharge akili yangu. Nipe ufahamu. Nikusifu kwa akili. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba tusimame.